Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watazamaji wangu mahali popote walipo, nachukua nafasi hii kukaribisha katika ibada hii ya Facebook Live ambayo inakuja kwako kutoka kanisa la Trinity Destiny Ministry International. Tuko hapa Ngong Road na tunaendelea vizuri na mambo ni mazuri kwa jina la Yesu. Na Mungu ametujalia tena kukutana hapa on Wednesday tuweza kushiriki neno la Bwana. Ningetaka tu nitegee masikio yako, kwa sababu baada ibada hii maisha yako itakuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ujumbe ambaye nataka kukuletea, topic yake ni kwamba compassion of Christ, huruma za Yesu. Ningetaka kusema hivi, Wakenya wenzangu na wapendwa mahali popote mlipo, tunaishi kwa sababu ya huruma za Mungu. Maisha ya duniani sasa na katika taifa la Kenya vile mambo yanavyoenda, it's by the mercies of God. Na Mungu anapotuhurumia, haijalishi hali iko vipi, huruma za Mungu hazina kikomo, na huruma za Mungu hakuna mwanadamu hawezi akafikiwa nazo. So kazi yako kubwa ni kukubaliana na huruma za Kristo zikufikie. Maana kwa John 3:16 maandiko yanasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Kwa hivyo huruma hizi na ambazo zinapelekana na upendo wa Mungu zinafikia kila mwanadamu bora ukubali tu. Kwa sababu hata mtu akikuletea kipawa kwa nyumba yako, ukikataa hizi kupatia cha nguvu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Lazima ukubali, uconnect na huruma zake ili maisha yako ipokee baraka za Bwana. Wacha tuombe tunapoenda kufungua. Baba, nasema ni asante kwa ibada ya siku ya leo. Asante kwa wanaotazama wakiwa manyumbani na mahali popote walipo, Jehova Jireh. Naomba neema yako ishuke katika ibada ya siku ya leo. Bariki mtazamaji wangu mahali popote alipo, mfano wa amani, wanapojiunganisha na ibada hii ya siku ya leo. Naomba uwatembelee, uwabariki, uwainue. Naamini kwamba Bwana maisha yao haitabaki vile tena katika jina la Yesu. Neno lako ni nguvu, neno lako ni uzima, neno lako ni uhai. Bwana, napenda kulinena siku ya leo. Wacha liwe baraka kwa mtazamaji wangu mahali popote alipo. Wacha linenee maisha yake. Wacha libadilishe maisha ya mtu Bwana. Na liachilia sasa katika anga yao Bwana. Nikitangaza kwamba yeyote atakayopokea hili neno, maisha yake haitabaki vile tena. Asante Roho wa Bwana, maana umenisikia na umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Nataka tusome neno la Bwana ambalo tutaongoza leo katika Bible study siku ya leo. We are going to learn about the compassion of Christ. Na tutapata kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 32. Kama uko na Biblia yako utafungua tu tusome pamoja, na utaweza kubarikiwa. Bible inasema hivi, then Jesus called his disciples unto him and said, I have compassion on the multitude because they continue with me now 3 days and have nothing to eat, and I will not send them away fasting, lest they faint in the way. 33. And his disciples say unto him, whence should we have so much bread in the wilderness, and so fill so great as to fill so great multitude? Jesus said unto them, how many loaves have you? And they said, 7, and few little fishes. And he commanded a multitude sit down on the ground, and he took the 7 loaves and fish and gave thanks and break them and gave to his disciples and the disciples to the multitude, and they did all eat, and they were filled, and they took up the broken meat that was left, 7 baskets full, and they did eat, were 4,000 men beside women and children. And he sent away the multitude and took ship and came into the coast of Magdala. So hadithi hii ambayo Biblia inataka kutufunza ni wakati Yesu alikuwa katika mlima akifundisha watu. Maandiko yanasema kwamba alikaa nao for 3 days. Waliandamana na yeye kwa jangwani kwa siku 3. Alikaa na wao kwa siku 3. Na Biblia inasema kwamba hawakumwachilia, walikaa na yeye kabisa. Na walivumilia, na ujua hawa mama walikuwa na watoto wao. Wamama walikaa pale, hawakwenda nyumbani. Hawa mama hawakuvunjika moyo, walikaa pale. Ni group, a multitude of people, ilikuwa ni umati mkubwa wa watu. Wanaume walikuwa pale, wamama walikuwa pale, na hata watoto. Na Yesu alipowaangalia, maandiko yanasema kwamba akawa na huruma nao, akawahurumia.
Maana aliona kwamba wamekaa siku tatu na yeye hawajakula na hawajakunywa. So kile ambacho Yesu alifanya, aliambia wanafunzi wake wawapatie chakula. Naye wanafunzi wake wakamjibu Yesu. Wakamwambia kwamba sasa hii jangwani tutoe chakula wapi ya kupatia hawa watu wote? Watu hawa ni wengi sana. Yesu naye akawauliza, "Mko na mikate mingapi? Ama mko na chakula kinakaa vipi?" Wakamwambia tuko na mikate mitano tu na samaki wachache. Yesu akamwambia kwamba ambieni umati wa watu kae chini na wajipange. Wakati tu Yesu alichukua mikate mitano na samaki wawili, Maandiko yanasema kwamba alivichukua juu na akashukuru, na baada kuziombea ziliongezeka kila wakati, na akaanza kuwapatia akawapatia wanafunzi wake waanze kugawia the multitude. Na Maandiko yanasema kwamba walikula hizo chakula, watu walikuwa 5,000 au 4,000 bila kuhesabu wa mama na watoto. Na wacha uone hapa, katika mkutano wote wa tunaenda, wamama ndio wanakuanga wengi. Hata makanisa ambayo tunakuanga nazo, wamama ndio wanakuanga wengi na watoto. Na hapa maandiko yanasema kwamba walilisha wanaume 4,000 bila kuhesabu watoto na wamama. Kwa hivyo hawa watu ukihesabu kwa pamoja, utaona labda walikuja more than 10 to 15,000 people, na watu wakakula na zikabaki. Na hivi maji ilikuwa tu samaki wa mikate mitano na samaki wachache. Hii hadithi inatuonyesha kwamba wakati wote Yesu anapohurumia mtu, maisha yake lazima ichukue mkondo mwingine. Wakati ambaye alihurumia kikundi hiki cha watu, wakati ambaye alihurumia this multitude of people, the Bible is very clear, aliwapa chakula wakashiba. And then baadaye Biblia inatuambia hapo chini kwamba he sent them away. Aliwaambia waende nyumbani. Hakuwatuma nyumbani wakiwa na njaa. Hakuwatuma nyumbani wakiwa wanazafintia kwa barabara. He fed them. So love ya Yesu ama this compassion of Christ, tunaona kwamba inatufikianga wakati ambaye tumefinyika. Na labda ukiwa kama mwanadamu, kuna maswali mengi unaweza ukajiuliza. Na hii swali Petero aliuliza Yesu, tuko na chakula gani hii ya kutosha hawa watu wote? Hawa watu wote tuwatolee wapi chakula hapa? Kwa sababu walifanya mahesabu hata ya kuwapikia, wakaona kabla waendee unga, waendee samaki, wapike, hata hawezi kupata chakula cha kupatia watu wote. Lakini Yesu alikuwa na suluhisho. Mpendwa, mahali popote ulipo, niko na ujumbe kutoka kwa Bwana. Wakati Kristo amekuhurumia, haijalishi ni nini imekuwa nyuma yako, haijalishi past yako imekuwa namna gani, anaweza fanya mambo ambayo hayawezekani katika macho ya mwanadamu. Biblia inasema kwamba anafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Katika jangwa anachipuaga visima. Mama walio tasa anafungua tumbo zao anapata watoto. Miujiza huwa anayafanya. Kile ambacho tungetaka tufanye kwamba ni kwamba Yesu Kristo atupende. Na maana ashatupenda, na upendo wake haupimiki. Upendo wa Yesu hauangalii kabila. Upendo wa Yesu hauangalii maskini ama tajiri. Unapokufikia imekufikia. Ilipofikia wana wa Israeli wakiwa jangwani, wakiwa na Yesu, wakiwa na anahubiria neno kwa siku tatu, upendo wake ama huruma zake zilipowafikia, Maana sema kwamba aliwalisha wote wakakula na wakashiba, na zikabakia zingine zikawekwa kando. Yesu amekuhurumia siku ya leo. Amini tu mahali popote ulipo kwamba huruma za Yesu zimekufikia. Haijalishi kama biashara yako ilikwisha, haijalishi kana kwamba ulivutwa kazi, haijalishi kana kwamba kile kitu ambacho ulikuwa nacho kilikwisha na hauna tumaini la kesho. I have a message from above today. I have a message from Jesus. Ako na compassion juu ya maisha yako. Anakupenda vile ulivyo. Usione kana kwamba uko peke yako. Usione kana kwamba ni kama hauna future tena. Alipohurumia hawa, kile walihitaji ni chakula na aliwapatia. Na wewe siku ya leo, anapokuhurumia, maana amekuhurumia, mtazamie tu na umwambie ni nini ambacho anachokitaka. Labda ni kazi imeharibika, labda ni maisha yake yamekuwa ni magumu. Wewe fungua moyo wako na umwamini, mwambie Yesu nihurumie, kama ulihurumia watu hao waliokuwa jangwani. Labda walishindwa, hata wao chakula kutoka wapi? Hatuoni wakimuuliza maswali, maana hata wao wenyewe walijazia wakajua kwamba hawa watu ni wengi sana. Yesu ama wanafunzi wake hawawezi wakapata chakula ya kutupatia. Walivumiliana pamoja na yeye. Labda watu walilia sana kwa sababu ya njaa, lakini wakati huruma ya Yesu iliposhuka,
aliwalisha wote na njaa ikakwisha na wakaenda nyumbani wakiwa wamebeba neno la Mungu. Hata wewe nakutangazia siku ya leo ya kwamba upendo wa Mungu umefika juu ya maisha yako. Huruma za Bwana zimekufikia. Utaenda nyumbani ukiwa umepona. Utaenda nyumbani ukiwa umefunguliwa. Utaenda nyumbani ukiwa umeshibishwa na Bwana. Chochote unachokihitaji, huruma za Bwana Yesu ziko juu ya maisha yako. Tumeona katika Biblia amehurumia watu wengi sana. Siku moja Elisha, mtumishi wa Mungu, alikuwa amekaa tu mahali, mama moja akaja akamwambia, mtumishi wangu kwa mtumishi wa Mungu bwanangu alikufa na alikuwa na madeni. Na ameniachia madeni. Na wale ambao walikuwa wamekondesha mume wangu pesa, wanataka kuja kuchukua watoto. Wende wawafanye watumwa. Elisha alimuuliza, uko na nini? Akasema niko na mafuta kidogo tu. Akamwambia, enda uombe madramu na mitungi zote kwa majirani wako. And then wende ujifungie kwa nyumba yako, hii mafuta uichukue uimwage ndani. Na wakati mama alichukua hiyo hatua, huruma za Mungu, za vile kwamba akona madeni, huruma za Mungu kwamba mama huyu aliyofanya nini zikamfikia. And the Bible says wakati alimwaga ile mafuta kwa zile mitungi na drums, zilijaa zikajaa mafuta, akaenda akauza ya mafuta yote, akalipa madeni aliyokuwa nao mume wake. Na from there the Bible inasema kwamba Elisha akamwambia, enda ngine uuze usaidie watoto. Huruma za Bwana zikamfikia. Siku moja Aga ako jangwani anakimbia anaelekea kwa nyumbani yako na mtoto. Chakula zikaisha. Maji kaisha. Akaenda kando akamlilia Mungu pale sababu hakutaka kuona mtoto akikufa. Biblia inasema kwamba malaika alishuka akachibua kisima, Aga akanywa maji. Kwa hiyo tunaona sasa Mungu zinapofikia mwanadamu, maisha huyo mtu inachukua mkondo mwingine. Elijah akatumwa na Bwana akamwambia, enda kwa mwanamke wa Serafa. Alipona kwa hiyo mama alikuwa mjane lakini alikuwa na mtoto. Walikuwa wamebakisha kaunga kadogo na mafuta wapike wakule wakufe. Baada wakati Elija alipofika pale alipo mama, endo mtengenezee mkate kwanza. Huruma za Mungu ziliposhukia yule mama, ile unga aliyopika nayo chapati haikuisha. Yale mafuta kidogo alikuwa amebaki nayo haikuisha. Inaitwa huruma za Mungu. Na hata kama jogo bali popote walipo, natangaza huruma hizo zikufikia sasa in the name of Jesus. Connect na hii neno mahali popote ulipo. I decree and declare in the name of Jesus. Yesu anakupenda na kupitia hiyo upendo na hiyo huruma, naomba zikufikie sasa, zikutie nguvu, usimame tena, ushuhudie mema ya Bwana katika jina la Yesu. Hata kama unaangalia pa surrounding na surrounding unaona kama kwamba hakuna mtu kusimama na wewe, hakuna mtu wa kukutetea. Labda umejaza madeni kila mahali. Labda hujui kesho itakuwaje, uko na watoto, you know about your tomorrow. I'm here to tell you today, Yesu aliyehurumia umati wa watu jangwani, leo hii amekuhurumia pia in the mighty name of Jesus. Upendo wake hauna mwisho. Kuna dini nyingi sana katika Bible ambazo tunaona Mungu alihurumia watu. Hata sisi leo hii ametuhurumia. Tumekaa nyumbani sana. Watu wengi wakatamani kurudi katika nyumba la Mungu, akatuhurumia sasa tumeambiwa turudi. Wengine wakashindwa watafanya nini? Lakini economy imefunguliwa. Mungu anakuja kuponya nchi ya Kenya. Huruma yake bado iko juu ya nchi hii. Wale wanadhani kwamba tutakwisha kama taifa, hatutakwisha. Kuna Mungu ambaye anatupea the second chance and third chance. Amesema kwamba I will never leave you or forsake you. His love is everlasting to everlasting. His compassion iko juu ya maisha yetu. Ni kwa huruma za Mungu hatujaangamia. Yale mambo tumekumbana nayo mwaka huu, kama si huruma za Mungu sisi tungelikuwa wapi? Tumesikia ripoti nyingi za kuvunja moyo kwa mataifa mengine. Tunaomba tu Bwana wahurumie. Corona hii tunasikia kama inaenea sasa katika kila mataifa. Inaua watu kubwa katika mataifa mengine. Lakini sisi katika nchi ya Kenya Mungu ametuhurumia. Siko sababu ati hii system yetu iko sawa. Siko kama tunataka kupigana na madawa hapa, akunya madawa vizuri. But they have my expert wa madawa na madaktari wazuri. But those people are dying. Basi Mungu ametuhurumia kama taifa. Tuko tu tunapambana, Mungu ametutosha. Ni kwa huruma zake. Nataka nikwambie hata saa hizi, as long as you are alive, upendo wake uko juu ya maisha yako. Huruma zake ziko juu ya maisha yako. Hata kuachilia kama. Tuna kitabu cha Luka 15. Kuna kijana pale aliyekuwa mpotevu. Alipotumia mali ya baba yake kakwisha. Alijiona kabisa hastahili tena kurudi kwa baba yake.
Lakini alikumbuka kwamba hata kama alikosea baba yake, hata kama alifanya yale mambo aliyofanya kumuudhi baba yake, alipochukua hatua ya kurudi kwa baba yake, Biblia inasema kwamba baba yake alimpokea. Baba yake akamuhadhi, akamwambia rudi nyumbani. Hiyo ni dhihirisho kwamba ile upendo na huruma baba aliyekuwa naye. Mtoto akijirudia akisema kwamba alitumia mali vibaya, yeye aliyo baba yake aliona mavazi ile laruka, akaona kijana ambaye hajaoga, akaona kijana ambaye ako na shida, anafaa kwanza kutolewa nguo aoge, apewe chakula na arudi kwa nyumba ya baba yake. Hiyo ni huruma ambazo zinadhihirisha vile mzazi anakuwa na huruma. Naye Mungu wetu, maana ni baba wetu, ile huruma ako nayo juu yetu ni kubwa. Anatupenda vile tulivyo. Tulisikia ubashiri tolewa kutoka hiyo mataifa ya kwamba Afrika watu wataokoka kwa barabara. But devil is a liar. Huruma za Mungu zimetutunza haijafanyika hivyo. Wengine wanatarajia Kenya na mataifa mengine ya Afrika tukufe kama wanyama huko. Lakini Mungu ametulinda kwa sababu ya huruma za Mungu. So singetaka jambo hili lichukulia kama jambo la kawaida. Hii corona vile ilikuja taifa la Kenya vile ilivyokuwa imekuja, kama si Mungu alituhurumia, labda kile hao watu walisema ingefanyika juu ya maisha yetu. But I'm here to encourage you today. Mungu anakupenda. Na kwa sababu anakupenda na amekuhurumia. Tumeona katika Biblia alihurumia kikundi cha watu jangwani, akawalisha chakula. Na wewe leo inatangaza, maana amekuhurumia, he will feed you in the name of Jesus. Situation yote unapitia, God ata intervene. Atalisha watoto wako. Atakupatia your daily bread. He will stand with you in the mighty name of Jesus. Ndio kwa sasa unaonekana kama uko upweke. Unaonekana kana kwamba hauna nguvu. Unaonekana kana kwamba unakusha. Kama vile hao walikuwa kwa kichaka, kwa jangwani, siku tatu wa mama na watoto. Labda unaonekana kana kwamba hao mama wako na nia kuwa watoto wao. Ama wazee wanaona kana kwamba wake zao wako na nia kuwa watoto. Lakini wakati Yesu alipowahurumia, aliwalisha wote. Hata we leo hii katika jina la Yesu Kristo na kutangazia, Mungu akuhurumie. Mungu akutazame na macho ya upendo. Hali unayopitia aisuluhishe. Jangwa yote napitia saa hii aingililie. Mungu aliyechipua maji jangwani, akuchukulia maji ya uzima kwa maisha yako. Akuchukulia your daily bread in the name of Jesus. Wewe ambaye umeinuka kwa imani, hata kama ulivutwa kazi, ondoka tu atafute kwa imani. Amini Mungu. Ambia Bwana akuhurumie bila alivyohurumia watu wake. Atakuhurumia, atakufungulia njia. Akikuhurumia, ataconnect na your destiny. Hallelujah. Siku moja Yesu akitembea katika nchi ya Wagerasi, sema kitabu cha Mark chapter 5. Mark chapter 5. Biblia inasema kwamba alikutana na mwana wazimu aliyekuwa kwa makaburi for many years. Mtu huyu maandiko yanasema kwamba alikuwa ameshikwa mpaka amefungwa na pingu, amepelekwa police station. Wazazi wake walijaribu kumsaidia wakashindwa. Mpaka wakamwacha. Mtu huyo wakati alivunja manyororo aliyekuwa amefungwa nazo na akakimbia kutoka kwa police station. Maandiko yanasema kwamba alienda jangwani, akaanza kujikatakata na mawe. Hajui afanye nini. Alikuwa amepossessiwa na mapepo zaidi ya 2000. But wakati Yesu alipokutana na yeye, mtu huyo wa nchi ya Wagerasi, akamhurumia. Naongea kuhusu huruma za Bwana. May the Lord have mercy on you today. Alipomhurumia, alikonfront zile mapepo 2000. Na maandiko yanasema kwamba alipoziuza, wewe ni nani? Zilisema sisi ni region, maana yake ni jeshi ya mapepo 2000 zilikuwa ndani ya mtu mmoja. Zikamwambia kwamba aondoke, asisumbue ama asiambie ziende kwa nini, kwa nguruwe. Na Biblia inasema kwamba akasiamuru ziondoke huyo mtu, zikaenda kwa nguruwe. Yule mtu aliyekuwa na katika kifungo hicho, mapepo zilikuwa zinamtesa, zinamzungusha kwa makaburi, zinamzungusha jangwani, amekuwa rejected by people, familia yao ilikuwa imemtenga. Yesu alipomuona akamhurumia. Leo inaongea na wewe kwamba Bwana aende na akuhurumie. Yesu akuhurumie siku ya leo. Inawezekana kwamba umetengwa. Inawezekana kwamba watu hawataki stori zako. Inawezekana kwamba kwa sababu ulikuwa na pesa maybe zikaisha, watu hawataki kukuona. Familia imekutenga. Nakwambia kwamba Yesu amekuhurumia siku ya leo. Amini tu mahali popote ulipo, Yesu amekuhurumia. Hizo zilizona nimekupatia ni watu ambao alihurumia na maisha yao ikabadilika.
Usama kitabu cha John chapter 5. Kuna mtu aliyekuwa amekaa kisimani for 38 years. Alikuwa amepooza. Alikuwa amelala kwa gondoro kwa miaka mingi. Hajui afanye nini. Watu wao wajaribu kumrusha kisima apone wakashindwa. For 38 years. Yesu alipomkuta pale amelala, akijua amekuwa hali hiyo kwa miaka mingi, alimhurumia. Na akamwambia mwanaume, ungetaka kupona, chukua godoro uende nyumbani. Hii yote ni ishara ya kwamba upendo wa Yesu na huruma zake ni nyingi juu ya wanadamu. Na wewe nakuombea siku ya leo kwa jina la Yesu. Mali kwa nabu ndazama katika area Nairobi, ama inje Nairobi, ama inje taifa la Kenya, saa hii kwa jina la Yesu Kristo, na achilia neema ya huruma za Mungu kwa anga yako. Huruma za Bwana zikufikie katika mataifa ambayo uko nayo mtazama sasa hivi. Mungu akukumbuke na akuhurumie. Chochote ambacho kimekuwa mzigo kwa maisha yako, ninakuombea leo Bwana akuhurumie. Hiyo gonje imesumbua jamii yenu kwa miaka mingi, leo hii Bwana na akuhurumie. Hiyo mateso imetesa maisha yako kwa miaka mingi, leo hii nakuombea Bwana akuhurumie. Dhiki ambayo imesumbua taifa la Kenya mbele ya corona, Mungu ametuhurumia. Hii corona itakwisha katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wataishi maisha mazuri tena. Watu wa Mungu biashara zao zitainuka tena. Maana huruma za Bwana hazina kifani. Huruma za Bwana hazina mwisho wake. Maana nasema kwamba ni kwa huruma za Mungu atuangamie. Na kwa sababu ametuhurumia, hatutaangamia wa Kenya. In the mighty name of Jesus. Grace ya Bwana itufikie. Grace ya Bwana na ikufikie. Watu wao wote nimekusomea, aliwahurumia na akawaponya. Wengine akawahurumia akawalisha. Wengine akawahurumia akawafungua macho. Huruma za Yesu zinapotufikia, lazima jambo lifanyike. Na wewe nakuombea mahali popote ulipo, huruma za Bwana zikufikie na mambo ibadilike katika jina la Yesu. Yesu aingilie kesi yako sasa. Labda unahisi kabisa hakuna mtu anaweza kukusaidia kwa jambo lolote. But the mercies of God ikufikie wherever you are in the name of Jesus. The grace of God ikuoverwhelmed wherever you are in the name of Jesus. Na huruma za Bwana ziondoe hizo mapepo. Huruma za Bwana ziondoe hiyo kansa. Huruma za Bwana ziondoe hiyo matatizo. Huruma za Bwana zikuinue kwa hiyo kitanda na upokee uponyaji wako, maana ni kwa huruma za Bwana. Maandiko nasema hatuangamii. Connect na hii message jioni ya leo. Connect tu na mtumishi wa Mungu jioni ya leo. Ya kwamba ni kwa huruma za Bwana hata wewe hautaangamia. Familia Jesse, baba yake babake Daudi ambaye ni Jesse na watoto wake, ndio alikuwa na wadhamini, lakini Daudi alikuwa hatamdhamini hata kidogo. Alikuwa amesahau na Daudi kabisa. But wakati Mungu alituma Samueli, walipopita hapo vijana wote saba, Samueli akamwambia Jesse, hapa hakuna mtu ambaye, hakuna kati ya watoto wako saba, hakuna hata mmoja ambaye Mungu amechagua. Hauna mwingine. But maana Mungu ametazama Daudi na kumhurumia. Na akaona huyo ndiye anafaa kuwa mfalme wa Israeli. Alipoitwa, alikuwa kijana mdogo hata kwa kitambulika na watu wao. Jamii yao hata iko na mtambua hata kidogo. But finally, huyo ndiye Mungu alikuwa amechagua. So usitarajie kupendwa na watu ndipo so qualify kwa baraka. Usitarajie kupongezwa na watu ndipo so qualify kwa upendo wa Mungu ama huruma za Mungu. Vile ulivyo, just connect this message ya kwamba Bwana kwa huruma zake amenipenda na kwa hakika sitaangamia. Hallelujah. So mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ujumbe huu umekufikia. Fungua tu moyo wako kwa huruma za Mungu. Amini tu ndani ya moyo wako ya kwamba hautaangamia. Amekuhurumia siku ya leo. Labda unatafuta pesa uende nyumbani, labda Nairobi maisha imekuwa magumu. Let me encourage you today, before you go to your rural home, connect to this word today. Trust the Lord. It's by His mercies you will not die. Just connect. Amini tu the last minute kama vile Samson alifanya. Ile nguvu yake ya mwisho baada ya kumolewa macho, aliambia Mungu, niongezee tu nguvu ya mwisho. Na yeye pia Mungu, acha niunganishe tu neno tu, hata kama nahisi kwamba ni langu la mwisho, before nikwishe. Just trust the Lord and you will not die. He will protect you, He will guide you, and He will go with you. Ni kwa rehema zake hatuangami. Ni kwa upendo wake hatuangami. Uwezo wake uko juu yetu. Ukuu wake uko juu yetu.
Ukisoma Biblia vizuri utapata kwamba watu ambao Mungu alitembea na wao hakuna siku aliwaacha. Hata wewe amekuhurumia, ametembea pamoja na wewe hata kuacha. Hawa watu tunaona maandiko yanatambia kwamba alitembea na for 3 days na akawahurumia. Na wewe kwa sababu umetembea na Mungu, labda unajiuliza maswali mengi. Nimetembea na Mungu muda wote, nimekaa kwake. Nini ambaye nime benefit? Wewe ambaye umetembea na Mungu kwa hiyo muda wote, let me encourage you today. Amekuhurumia na hautaangamia. Wewe ukiwa ukimtumikia Mungu, unakuja kanisani maombi, unafanya kazi ya Bwana kwa njia yote ile, it's by the grace of God. Amekuhurumia. Umetembea na yeye kama vile hawa walivyotembea na yeye for 3 days. Alipowahurumia maisha yao yalibadilika. Na wewe leo kwa jina la Yesu amekuhurumia. Wewe umekuwa ukitembea na Bwana kwa huduma, wewe umekuwa ukifunga na kufanya kazi yake, umetembea na Bwana kwa muda wote. I'm here to tell you today, amekuhurumia. Na maisha yako itachukua mkondo mwingine. In the name of Jesus. Wacha nikuombe mahali popote ulipo ili Bwana neema yake kushukie. Tunaona kwamba alipohurumia hawa, maisha yao yalibadilika. Na wewe pia kuhurumie na badilisha maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa yote anayotazama masaa haya. Namuombea neema na rehema zako mfalme. Umetunenea siku ya leo kuhusu huruma zako Mungu. Yeyote ambaye ameamini na amejiunganisha na huu ujumbe, ninamuombea katika jina la Yesu Kristo. Huruma hizo zitaponya maisha yake. Huruma zako zitainua maisha yake. Huruma zako zitamuinua upya tena. Katika jina la Yesu Kristo. Neno lako nasema kwamba ni kwa huruma zako Mungu atuangamii. Ulihurumia watu hawa waliokuwa jangwani na wewe kwa siku 3. Na ukawapatia chakula na wakala pia samaki kwa sababu ya huruma zako. Nami nakuomba siku ya leo, yote anaotazama na kukujumanisha pamoja na ujumbe wa leo Bwana, ambaye Mungu umeweka ndani ya moyo wangu, natangaza pia Bwana uwahurumie na uwatazame na uwainue katika jina la Yesu Kristo. Nachukua nguvu na mamlaka uliyonipa Bwana. Kifungo na maroho ambayo zimewakamata Bwana, ambayo zinasambaratisha chochote ambacho wanachokifanya, hizo roho nazilaani na kuzikemea na kuziamuru ziondoke kwa maisha yao, in the mighty name of Jesus. Ule mtu wa Wageresi, ewe Bwana, ulipomhurumia Jehova, zile pepo aliyokuwa nazo 2000 ambazo zilikuwa zimepossess maisha yake, ulizimoa ndani yake kwa sababu ya huruma zako. Na mimi naamini siku ya leo, yote anaotazama sasa kupitia kwa huruma zako Bwana, hizo mapepo zimeshika watu wako, natangaza ziwaachilie jioni hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ponya watu wako. Yote ambaye ni mgonjwa kwa uwezo wako Mungu, Bwana, ameamini na amejiunganisha na neno hili Bwana, naachilia uponyaji wake katika jina la Yesu, naachilia kuinuliwa kwake in the name of Jesus, naachilia kutembelewa kwake katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante. Neno lako ni ngome imara. Wenye haki tunapolikimbilia tunaokoa maisha yetu. Yeyote atakayokimbilia siku ya leo kwa huruma zako uokoe maisha yake. Ninasema ni asante. Uinuliwe milele na utukuzwe, maana wewe ni Mungu. Kwa huruma zako watu wako hawataangamia. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana kubariki sana. Kwa majina yangu ni Pastor Peter Mwangi na nahudumu na kanisa la Trinity Destiny Ministry tuko hapa Ngong Road. Bwana kubariki sana kwa kutazama. Tunaonane siku ya Jumapili. Tunarudi kanisani Jumapili, tuko kanisani by fire by thunder. Shetani atakutukandamiza but tumerudi tena. God bless you. God bless you. Amen.